Shalom, shalom. Mtazamaji wa Shalom Fire Online TV. Popote pale ulipo, unayetufuatilia kupitia Facebook au kupitia YouTube. Mungu ni mwema, ametupa nafasi nyingine ya kukaa katika darasa la hewani au online class. Mungu ni mwema, ametupa neema hii na tuna wanafunzi wako darasani tayari. Wengine wanatufuatilia kupitia YouTube, wengine wako ndani ya control room, wametulia kabisa, tayari kusikia yale ambayo Bwana anatufundisha. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa upendo wako ajabu. Asante kwa matendo mema ambayo unayafanya katika maisha yetu. Nimeuona uweza wako na nguvu zako Bwana. Tazama, ulituambia tuwe wanafunzi wako. Bwana wa majeshi, tuko mbele za uso wako. Tufundishe kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Katika jina lako Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa wakati mzuri sana wa kuendelea kujifunza somo letu. Somo letu kuu linasema kufanywa upya nia zetu. Kufanywa upya nia zetu au nafsi zetu kufanywa upya. Somo hili tumelianza muda mrefu na tunakwenda kipengele hadi kipengele. Kwa faida ya wale ambao hawakuwepo siku za nyuma, nitarudia kidogo baadhi ya vipengele ambavyo tumekuwa tukivifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Kufanywa upya nia ni kitu cha muhimu sana sana katika maisha yetu ya kila siku. Tunaposema kufanywa upya nia, unaweza kuona ni neno zito sana. Kuokoka ni mara moja tu. Unakirishwa. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Umeokoka tayari. Unakuwa umeshaokoka. Rahisi namna hiyo. Wana hakuna sijui kitu kingine cha kufanya. Simple. Umeshaokoka. Sasa baada ya hapo, kitu kinachofuata ni kufanywa upya nia yako. Hicho ndicho kitu kigumu kupita maelezo. Na ndicho Wakristo wengi wamebakia stage ya kwanza tu. Wamama mnaelewa, kupata mtoto ni rahisi. Ingawa ina complication mengi. Mtoto sharp akishatoka duniani huyo hapa tayari. Sasa shughuli ni kumlea yule mtoto mpaka afike mahali awe na kichwa chake na akili zake, aelewe hiki ni kikombe. Sema mama, issue yenyewe tu ya kusimama ni shughuli. Mara kasimama peke yake. Ukiona aka nakumbuka hawa mapacha wangu, kamoja kalichelewa kusimama, ilikuwa shughuli. Huyu mwingine anaenda tu speed. Huyu mumweke viti, mweke vitoroli, mara hiki. Kwa hiyo inakuwa inaumiza kichwa, unaona, zaidi kuliko kwanza akiwa tumboni. Kama inakuwa sio complication nyingi, japokuwa kuna vichefuchefu na kadhalika, lakini kakishatokeza huko duniani. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu ya wokovu. Hatua ya kwanza, kumkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wake, ni ngumu sana, lakini inafanyika mara moja. Na haitegemei juhudi zako. Inategemea ni Mungu mwenyewe amependa. Hukufanya bidii ili uokoke. Kwanza ulikuwa mbishi na kudharau mambo ya wokovu na kuona ni ujinga fulani. Lakini ulipominywa kwenye kona siku ya siku ghafla, ukona no, haya maisha siyahitaji. Ni lazima niokoke. Nimpe Bwana maisha yangu. Ndivyo ilivyo, ndivyo ambavyo inafanyika. Sasa kufanywa upya nia ni kitu ambacho kinakuhitaji wewe.
wanao Israeli kuondoka Misri ilikuwa usiku mmoja tu. Kondoo vikachinjwa kule tayari wakatoka. Lakini shughuli ya kutembea kule jangwani ili Umisri uondoke. Yaani mawazo ya vitunguu saumu, mawazo ya pilau, wajijue wako kwenye maisha fulani mengine. Hiyo ndio inakuwa kazi ngumu sana. Hivi ukiokoka kama ulikuwa ni mtu wa hasira, zinaisha siku moja. Eh? Au kama ulikuwa ni mzinzi sana, ghafla utakuta tu kile eti kwa sababu umeokoka kimekata. Ndio maana nasema hata wale wanaokoka alikuwa mchawi sana. Sasa ameokoka. Kanae kwa tahadhari. Sio kwamba mkimbie. Unakana ukijua huyu origin wake alikuwa nani. Ilikuwepo nani, jamaa mmoja alikuwa jambazi. Sasa akaokoka. Unaona? Sasa kaokoka ni ndugu mpendwa, pambio zimekolea na nini. Sasa kukatokea mgogoro wa kidini. Si mnaelewa hizo. Mchungaji yule atakiwi we. Siku ilipotokea ule Umisri wote ulirudi wa watu. Tuchezee hapa. Hapa tunamkunguta mtu. Sasa wale waliokuaga majambazi ndio kaanza kuonekana. Ne? Kwa hiyo ndio maana somo hili limekuja kwetu. Kufanywa upya nia. Na hiki ndio sababu watu wengi hawapokei baraka. Watu wengi hawafiki mahali ambapo Mungu anataka tufike kwa sababu tu ya kutofanywa upya nia. Nafsi yako bado imekamatwa duniani. Umeokoka sawa, lakini nafsi yako imekamatwa duniani. Na Mungu anatimiza ahadi zake kutokana na wewe kutimiza mapenzi yake. Kwa kama bado nia yako iko nje ya mapenzi ya Mungu, sahau kuzipokea baraka ambazo Mungu amezikusudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo tukasema ili kufanywa upya nia tunafanyaje? Kitu cha kwanza tukaona ya kwamba unaweza kubadilika kuwa jinsi Mungu anavyotaka. Kitu cha kushukuru Mungu kwamba kumbe uwezekano wa kubadilika upo. Maana kwenye kitabu cha Tito anasema neema inatufundisha kukataa ubaya. Naona neema ya Mungu imefunuliwa nayo inatufundisha kukataa ubaya. Kwa hiyo unapookoka, kazi ya kukataa ubaya ni wewe mwenyewe. Unapopokea mafundisho unaona no, hii si sahihi, ili jambo lazima niliache. Nilipokuwa sijaokoka nilizoea na nilikiona ni kitu cha kawaida. Lakini sasa nimeokoka, ni lazima niachane na tabia hii. Iko neema ya kukusaidia kukataa hiyo hali. Tofauti na mtu ambaye hajaokoka, neema inatufundisha kukataa ubaya. Kwa hiyo ipo nguvu ya kukataa tabia ulionayo. Naona. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mtu akilini, mimi ndio nilivyo. Ulizaliwa hivyo hivyo? No. Unapokuwa umeokoka, iko neema imeachiliwa ya kukusaidia. Bwana asifiwe. Pia tukaona kuzaliwa mara ya pili kwa roho ni tofauti na kufanywa upya. Kuzaliwa mara ya pili ni kwa ajili ya roho kama nilivyowaambia mwanzoni, na kufanywa upya ni kwa ajili ya nafsi. Sasa somo tunalojifunza ni kufanywa upya. Unaona. Na pia tukaona kwenye kipengele cha tatu, tukaona kwamba unaweza ukawa njiani kwenda mbinguni, lakini hapa duniani unaishi kama uko jana. Uko safarini ya kwenda mbinguni, lakini maisha uliyonaishi ni jana mdogo hapa duniani. Na hicho kipengele tulikiangalia kiundani sana. Kwa nini? Sina ile raha ya wokovu. Yaani sina ile, yani unakuta mtu mwingine yani ameokoka ni kama vile yani yuko kituo cha polisi. Anaona wa duniani ndio wanafaidi. Wa duniani ndio wanaenjoy.
Nakwambia ni kwa sababu gani? Bado nafsi yako haijafanywa upya. Akili zako ziko kiduniani. Wengi wanafikiri ukiwa na hiki, ukiwa na hiki ndio una mafanikio. No, mafanikio ya kweli yapo kwenye nafsi yako ikifanywa upya. Jua raha ndio raha iko kwenye nafsi, haiko kwenye vitu. Nilikaa pale Marekani, niliona watu wana vitu bwana. Yaani tu kimwangalia utasema kama duniani watu wana raha ndio hapa. Lakini mwenzako halali mpaka amekunywa pombe kali. Yaani kwanza wazungu wanajua kujipenda. Ukikaa hapo nje kuna kiti ambacho ukikalia tu kinaanza kunesa chenye. Kinabembea. Ukiangalia hapo kuna vichuma chuma hivi. Yaani vina mlio mmoja king upepo ukipita. Kwa pembeni yani mtu amejiweka mpaka wasema hivi ndio yuko mbinguni au. Lakini ukiangalia mapito nafsi yake inavyoteseka na ma stress walionayo pamoja na raha walizonazo, lakini huku mtu yuko kwenye kanyumba kake kambavu za mbwa, yani ana raha za kutosha. Unaona, ana raha kuliko hata yule aliye kwenye. Ndicho kitu nilichokiona kwenye huu ulimwengu. Sasa hiyo raha kwenye nafsi yako tunaipata kutokana na kubadilishwa upya nafsi. Mtu aliyokoka akutakiwa akae kwenye ma stress ma, yani unakuta tu mtu yani uso tu utafikiri yuko kituo cha polisi. Kwa hiyo mtu kwa sababu ya kutofanywa upya nia yake, unaweza kuwa njiani kwenda mbinguni. Kweli ni mpendo unaenda mbinguni, lakini hapa duniani unaishi kama uko jana. Hautafika mbinguni umechoka hoi. Alafu Mungu sasa anaanza kukuonyesha clip kwamba my dear, ulitakiwa kuwa kama hivi. Ulitokuwa kosa lilikuwa nini? Si ile kiburi yako tu. Ni ile jazba zako tu. Ni ile kutosamehe tu. Unaona? Yaani wengi tutasikitika sana kule mbinguni. Ndio maana kipengele kingine cha nne, kufanywa upya nia ni zaidi ya kujifunza, ni kubadilika. Maana wengine wanafikia ukiandika notes nyingi sana wamejifunza, basi ndio nia inayobadilika. Unaweza uende Bible school na ukarudi bado nafsi yako au nia yako iko vile vile. Kama ulikuwa ni mtu wa kujisifu wa ma pride, yani ni vitena ukienda Bible ndio tuna yani ndio tuna atunyi maji. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni vizuri tuwe makini sana kwamba kufanywa upya nia sio swala la kujifunza sana, ni swala la kubadilika. Somo likifundishwa kesho tunakukuta ni wa tabia nyingine. Maana wengine mpaka wamekuwa sugu. Unaongea kabla hujamaliza mwenzako akakutajia kifungu. Sasa unakijua, mbona maisha yako yako vile vile? Unaelewa hiki na hiki. Lakini maisha yako kwa nini yabadiliki? Sasa ndio maana hili somo limekuja. Leo kipengele chetu ni cha tano. Kufanywa upya. Kufanywa upya nia ni aina ya maisha. Sio uzoefu. Kufanywa upya nia ni aina ya maisha. Yaani ni lifestyle. Sio experience fulani. Maana wengine wanaishi kwa experience. Anaona watu waliokoka wakogo hivi na hivi. Ni maisha. Ndio maana kuna watu wameokoka wa kama sisi ambao tumekulia kwenye familia za kuokoka. Yaani unaona kuokoka ni mishemishe fulani hivi tu. Yaani unaona tu ndivyo si hivi na hivi. Unakuta mtu hata haijulikani huyu ameokoka au hajaokoka. Yaani huwezi kuangalia kama kuna utofauti wowote. Amekulia kwenye dini, maisha yake tu ndio hivyo hivyo. Hakuna chochote. Yaani amekulia tu mumo kwenye dini. Afadhali wanaotoka kwenye zile dini wanaziita zipo za kiroho na ambazo sio za kiroho. Mimi ninachojua hakuna dini ya kiroho. Ila mtu wa kiroho ndiye ninamfahamu. Na Biblia inasema Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Sasa wengine wapo hizo kwenye hizo dini zinaitwa za kiroho.
lakini ukiangalia maisha yao hayana tofauti kabisa na wapagani kabisa kule. Lakini anasema ameokoka. Hmm? Ni huyo ni upo kwenye dini kama wana dini wengine. Lakini kuokoka ni kubadilika. Ni maisha mapya ndani ya Kristo. Sio uzoefu tu kwamba tunaimbaga mapambio, tunafanya namna hii. Ah, ni lazima uwe umebadilika kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama kawaida yetu tunaanza na kile kifungu chetu cha Warumi 12. Nimekipenda sana. Mstari wa kwanza na mpaka wa pili. Kila siku ninajifunza upya juu ya hiki kifungu. Kina siri kubwa sana ya maisha ya mtu aliyokoka. Anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Kwanza hili jambo ni hiari ya mtu. Maamuzi ya kubadilika ni hiari ya mtu. Paulo anasema nawasihi, yani kama unabembelezwa, fuata tabia. Unajua Mungu halazimishi vitu vyake. Anasema chagueni hivi leo, mbele yenu kuna baraka na laana. Ukifanya hivi kitakachokupata ni hiki. Ukifanya hivi kitakachokupata ni hiki. Sasa ni uhuru, unaona. Anasema hiyo ndio ibada yenye maana. Kuitoa mwili wako, unaona, kutoa tabia yako. Mstari wa pili anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kuna lifestyle ya dunia hii. Kuna namna dunia. Fadhili zake ni za milele. Warumi 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Msifuate jinsi dunia inavyofanya, usifuate dunia inavyoenenda. Duniani ni mbaya mbaya. Akileta mbwai unaleta mbwai. Akimwaga mboga na wewe unamwaga ugali. Hizo ndio za duniani. Ndivyo dunia ilivyo. Lakini anasema mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kuna vitu Mungu anavyovipenda, kuna vitu Mungu anavyovitaka. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kung'ang'ana. Hivi haya maisha ninayoishi, Mungu anapenda? Hii tabia niliyo nayo, Mungu anapenda? Sasa ukiyajua mapenzi ya Mungu, sasa ndipo unaanza kupokea zile baraka. Baraka za Mungu alizoziahidi. Kuna baraka uwezi kuzipata mpaka uende mbinguni usipobadilika hiyo tabia. Kwa hiyo shughuli kubwa ambayo mwanadamu anayo ni Mungu nionyeshe tabia gani ambayo inaniletea majuto kwenye maisha yangu. Inasababisha niendelee kuishi kwenye hali hii hii. Na ndicho Mungu anachokifanya kwa kuleta mafundisho ili watu waendelee kubadilika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, ni muhimu kuongeza bidii katika kufanywa upya. Yaani bidii yako kubwa iwe Mungu, na kuaje mpya kwenye hali hii? Mbona ninakasirika haraka? Mbona nina tabia hii? Kila mmoja kuna kitabia anacho. Anakijua kabisa kwamba hiki kitabia si cha Mungu. Hiki kitabia ni cha ukoo wetu. Nimetoka nacho huko Rombo. Au huko Tukuyu au wapi? Au ni cha Kimeru. Yaani unajua si kuna makabila wa pale wanaishi yao. Wameru wanaishi ya Wachaga nao wanazaa kwao. Wairinga nao wanazaa kwao. Alizianzisha mkoa wa kule. Usimkasirishe. Weka kamba mbali. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya kiukoo. Lakini sasa unapoingia kwenye ukoo,
ndio vitu ambavyo tunatakiwa kufanywa upya nia. Naona. Alifurahishaga sana mama bishop alipookoka. Anasema alikuja mmoja ilikuwa ni shuleni akamwasha maana alikuwa nani mkorofi sana darasani. Sasa baada ya kuokoka kabadilika moja ili kuhakikisha kama kweli ameokoka akamwasha kofi. Sasa huyu ni nini tena? Sasa akakuta anamwangalia kaza kweli umeokoka. Maana kwa jinsi ulivyokuaga. Sasa hivi pasingekalika hapa. Kwa hiyo kuna majaribu ambayo tutakutana nayo. Sio lazima la kuwekwa kofi. Changamoto mbalimbali utakutana nazo kwenye maisha. Yote yanapima. Je, ile nafsi yako tayari imeshakombolewa au bado una ule utu wa kale? Kwa hiyo swala la kufanya upya lina thamani kubwa sana kwa mtu aliyeokoka. Ahadi nyingi zimezuiliwa sababu hujafanywa upya. Maisha, ahadi za Mungu zinategemea tabia yako. Kuna tabia fulani ambayo ukibadilika ahadi ya Mungu itatokeza kwako. Kwa hiyo kumbe badala ya kuomba baba tenda muujiza nisaidie Bwana, useme Mungu badilisha basi hiki kitabia kikae sawa sawa. Unaona? Kikae sawa sawa. Ili hayo maisha, kuna vitu vingine Mungu anazoea tunasema huyu akija kupata pesa kwa tabia hii. Apata tosha ndani ya mji. Unaona? Hata huo kovu. Kwa hiyo anasema heli tumweke tu aka kaka spidi. Ingawa mtu za wewe. Mi kweli ni kweli nitakuwa nani? Okay. Wengine wangeenda Marekani. Mnampoteza mtumishi wa Bwana. Wangapi wamepotelea huko Marekani? Lakini mpaka Mungu aliponinyosha sawa sawa akaniweka kwenye level fulani akasema huyu mwanangu atakenda Marekani hata zuzuliwa na vilivyoko kule. Kwa hiyo tujitahidi kufanya upya nia. Nilitamani kwenda Marekani miaka kama 20 iliyopita. Lakini Mungu akasubiri. Unaona? Kwa hiyo kuna mazingira fulani yanasubiri ili upokee kitu chako. Kwa hiyo kumbe bidii ambayo inayotakiwa kuifanya ni kuangalia mapenzi ya Mungu ni nini. Ndio maana anasema bali mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Tunapoyajua mapenzi ya Mungu na kufanya bidii kuyatenda, ndugu yangu, kuna vitu tachanga ala, mbona kimetokea kwa ghafla kirahisi namna hii? Kwa sababu kuna level umezifikia. Nia yako imetengenezwa, imekuwa na nia ya Mungu. Jinsi Mungu anavyotaka na wewe ndio unavyotaka. Kwa Mungu anasema huyu hata nikimwagia bilioni kadhaa hapa, najua zote zitaishia kwenye hata sumbua raia kumwagia matope watu mtaani. Kwa hiyo tujitahidi sana kama kanisa. Kama kuna kitu unatakiwa kukifanya ni kuibadilisha nia yako. Bwana asifiwe. Kuna maeneo watu wamechagua kubadili nia. Yaani kuna mtu anajichagulia maeneo. Nakuta ili eneo usiniguse. Ili eneo nitajitahidi kwa bidii zote. Sasa ndio maisha ambayo watu wa Kristo wengi wameamua. Kwa hiyo kadri unavyochagua kwamba hiki hiki sitabadilika, hiki nitabadilika, hiki nitajitahidi, ndivyo na baraka zako zinavyojigawa namna hiyo hiyo. Mfano tukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu 28 Torati anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ameorozesha baraka, ameorozesha laana. Inakutegemea wewe mwenyewe. Kuna kitu cha Mungu kikikataa, matokeo yake utayaona mwenyewe kwenye maisha yako ya kila siku. Na kuna kitu cha Mungu ukikikubali, utayaona matokeo yake mwenyewe. Sasa kuna maeneo watu wamechagua kubadili nia. Hebu mfano, eneo mwingine kwenye eneo la pesa yuko vizuri.
yani huyo kwenye eneo la pesa wala hana tatizo lolote. Hata idondosha hapo 10,000 itarudishwa tu. Unaona? Lakini kwenye eneo la mahusiano hafai. Unaona? Yani unakuta okay, kwenye eneo la wala hana shida. Jo apishane na sketi au suruali. Tatizo. Unaona? Sasa yupo kanisani lakini ana shida hiyo. Sasa ndio unakuta wapo watu wa aina hiyo kwamba huyu ili eneo yuko vizuri, ili eneo yuko na baraka zake zitakuja namna hiyo hiyo, kwa sababu kuna vigezo, kuna mahali hajafanywa upya. Kwa hiyo kitu ninachotakiwa kujitahidi ni namna gani hiyo nia yako, hiyo nia ambayo iko ndani yako ifanywe upya. Ndio maana unakuta watu wana vipawa, wana karama nzuri, wengine ni waimbaji wazuri, lakini shida inakuwa kwenye kufanywa upya nia. Karama yako iko vizuri ukiimba, yani wote tunabarikiwa, lakini maisha yako, ushuhuda wako ukoje? Hicho ndicho kitu ambacho kinazuia vipawa vya watu kushuti, kinazuia huduma za watu kufika pale ambapo Mungu anataka wafikia. Unaona? Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye upya kila eneo la maisha yetu ili tufanikiwe maeneo yote. Mungu anachotaka, anasema ukisoma katika waraka wa 3 wa Yohana ile 1, Mungu anapenda ufanikiwe kwenye afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kuokoka ni mafanikio ya roho. Lakini kila kitu Mungu anataka kifanikiwe kwenye maisha yako. Kila kitu. Hii shughuli ya kukemea mapepo imenifundisha mambo mengi sana. Nimegundua shetani yani ni mpinzani wa mafanikio yako namba moja. Yani kwake ni kero. Ukifanikisha chochote kile. Kwa hiyo amejipanga kuhakikisha hufanikiwi eneo lolote. Hayo mafanikio yako ni kwamba yani anaamezea mate. Chochote ulichofanikiwa nacho. Yaani utasikia huyu hafanikiwa, hafanikiwi. Aolewi, aolewi. Ndoa yake tunaivuruga. Tunaoda. Yaani ndio purugushani zake. Anachongangana nacho usiku na mchana kwa ajili yako. Kwa hiyo na wewe inatakiwa ufanye juhudi ya kufanya upya, kumpinga asipate nafasi kwenye maisha yako. Na hayo ni mapenzi ya Mungu kwamba tufanye upya nia zetu. Kwa hiyo kitu ninachotakiwa tufanye jitihada kufanikiwa maeneo yote. Tunafanyaje hiyo jitihada? Tunaifanya namna gani ili maeneo yote tufanikiwe? Kila eneo, kila idara tukute mtu uko vizuri. Hii kitu tunaijua katika Wakorinto wa 2 mlango wa 10 mstari wa 4 mpaka 5. Yani katika vifungu ambavyo huwa ni my favorite verses ni hii. Ana si unajua mimi ni mtu wa vita. Katika ulimwengu wa roho ninapenda vita. Maana najua bila vita shetani hatoki. Napenda fujo za roho. Ila kwenye mambo ya mwilini huko sina fujo. Ni mpole. Lakini ukinikuta rohoni na vurugu za hatari. Ukisoma Wakorinto wa 2:10-4 anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ni ngome gani hiyo tunayosema? Sasa tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kabla hujatenda jambo, kabla hujakasirika, kuna fikra zinaendelea. Kabla huja utaki kumsamehe mtu, ni lazima kuna fikra ziliendelea huko kichwani. Sasa zitime wakati zinafanya process za kutaka kutukana, wakati zinafanya process za kutaka kumjibu mtu, unaziwai, unazikamata, unaziangusha.
Kuna saa umekasirika unataka kujibu, ghafla umedaka zile fikra, umeziangusha. Hmm? Mara nyingi huwa wakati mwingine nasikia hasira, afu ghafla kicheko kinakuja. Yani unakuta ni kwamba umetime zile fikra za kukasirika, umeziwahi, umeamua kucheka sasa. Unaona? Sasa hii ndio mbinu kubwa sana ambayo inaweza kukusaidia katika kufanywa upya nia. Yani unapogundua, okay, mwili na hisia na kidunia ningefanya hivi, lakini Mungu anasemaje? Ili kila fikra ipate kumtii Kristo kwenye hili jambo ninalolifanya. Kristo alitaka nifanyeje? Kristo alitaka nifanye kitu gani? Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana kubadilisha nia yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza inabidi uwe msomaji mzuri wa neno la Mungu ili ujue mapenzi ya Kristo. Kristo yukoje? Nilikuwa napenda kuvifuatilia vitabu Maisha ya Yesu. Niangalie, akikutana na hiki alikuwa anajibu vipi? Alikuwa anasemaje? Nazipenda sana zile heri za Mathayo 5. Heri wenye moyo safi watamwona Mungu. Heri wenye njaa na kiu watafanya hivi. Heri wenye wanasema kumbe nikiwa hivi nitapokea hiki. Anasema watakapo wauzi na kuwatukana, barikini wala msilaani. Vitu vya namna hiyo ni vizuri kuvifuatilia ujue Yesu anapenda vitu gani. Heri wenye rehema maana watapata rehema. Unaanza kutafakari kwamba ili Mungu anirehemu na mimi niwe mtu wa kurehemu. Anasema kipimo kile kile unachowapimia wenzako, na wewe iko siku ukibanwa kwenye kona utapimiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hata unapotoa judgment, unapotoa hukumu, ukumbuke huyu mtu, kwa nini nimfanyie hivi? Kwa sawa amenifanyia ubaya, lakini mimi nina shinda namna gani ubaya? Biblia inasema tu shinde ubaya kwa wema. Sasa haya maandiko ni vitu ambavyo unatakiwa kutembea katika fahamu zako na akili zako. Yatakusaidia kuifanya upya nia yako. Hutakuwa na mitazamo ya kidunia. Dunia ina mitazamo yake na namna ya kuchukua. Sasa hizo tunazita ngome. Tukiangusha ngome. Ngome ni liukuta limezunguka kulinda kitu fulani ndani. Hiyo hasira ulionayo, kama una hasira, inalindwa na ngome. Ukiwa huko, ndio maana kuiacha ni ngumu. Kuna mapepo yamesimama kabisa kwa maana ndio yanapata uhalali wa kuingilia hapo. Kwa hiyo hiyo ngome ikianguka, sasa ni wewe mwenyewe utajijua tu kwamba kwa nini hiki kijamaa kininganganie kiasi hiki? Ni ngome. Sasa tukiangusha ngome, tunaposema ngome ni neno la kivita hili. Tulipoenda na Mombasa tuliangalia Fort Jesus, ule liukute neto Fort Jesus, tukapata historia kidogo pale jinsi ile ngome ilivyowasaidia wareno kutoshambuliwa. Walikaa mle, hakuna mtu ambaye angeweza kumgusa mpaka walipowafanyia timing wakaizunguka ngome, wakasema sasa mtafia huko huko ndani, hakuna mtu atakayeweza kutoka. Simejiwekea ngome, sisi tunaizunguka ngome mtu asitoke. Kwa hiyo njaa ikawasababisha watoke kule baada ya kula chakula na kila kitu. Okay, sasa katika maisha yetu ya kila siku kuna ngome ambazo zimekaa. Wakati mwingine Mungu anakupitisha kwenye mazingira tata ili hiyo ngome idondoke. Kwa hiyo kuna majaribu mengine yanakuja kwenye maisha yetu, kumbe kinachotafutwa ni ngome fulani idondoke kwenye maisha yako. Sasa sijui ni ngome gani ambayo ipo ambayo mpaka upite kwenye kona fulani hiyo ngome ianguke. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mtu anatamani kuyafanya lakini hawezi kuyafanya. Hayo ndio ngome. Sipendi kukasirika. Sipendi kuwajibu watu vibaya. Sipendi kusema uongo. Lakini najikuta tayari nimeshaongea. Hiyo inaitwa ngome. Kwa hiyo ukishaifahamu,
ndio unasema tukiangusha kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu ambayo inatakiwa katika namna ya kufanywa upya. Anza kujikagua, ni vitu gani kwenye maisha yangu ambavyo ni ngome, ili nianze kuzishughulikia na kuziangusha. Unaona? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanasababisha ngome. Lakini Marko 4:24 Yesu alitupa mwongozo. Marko 4:24 Hii itakusaidia sana namna unavyoishi kwenye maisha ya kila siku. Unajua ni life za kila siku. Ndio maana nimesema kwamba kufanywa upya ni aina ya maisha, sio uzoefu fulani. Kwamba si tumezoea kufanyaga hivi wewe. Lazima ubadilike. Uende sawa sawa na neno linavyotaka. Hata kama ulikuwa umezoea kufanya vitu fulani kienyeji yenyeji, lakini sasa ubadilike. Marko 4:24 inasema hivi. Anasema akawaambia kuanzia 23. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Akawaambia angalieni msikialo. Angalieni msikialo. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa na tena mtazidishiwa. Yesu alisema angalieni msikialo. Kitu unachokisikia uwe nacho makini sana. Unaona? Usiruhusu vitu vibaya kuingia kwenye masikio yako. Vitu vya shetani kupenya. Ukishajua tu kwamba hiki ni cha shetani. Haya maneno tunayoendelea nayo kuongea hapa yanako tupelekea ni kwa shetani. Ndiwani utakuta watu wameongea kwanza, hebu tu kama kuna neno lolote hapa tulilikosea tuombe tu msamaha. Sijui ni na nini. Maana wanajijua walichokuwa wanakisema hapa. Kitu cha msingi uwe makini. Hata mnapokuwa mmeongezi ya kawaida. Hivi mimi kuna hali huwa najisikiaga. Nikikuta tu mudi imeshahama. Nimeshaanza kuondoka. Nasikia huko moyoni kama kukosa amani. Tayari najua hapa tunakoelekea mfalme wa amani tayari ameshakasirika. Namhuzunisha Roho Mtakatifu. Haya maongezi yanayoendelea hapa. Kwa hiyo hivyo vitu vitakusaidia jinsi ya kubadilisha nia yako, kufanya upya nia yako. Usiruhusu negative zikutawale. Yaani yale mambo hasi. Unakuta mwingine amesikia ugonjwa, anawaza, ana utafakari, baka na Google kuangalia uko ukoje, inakakaje, yani kadi unapopata news zake, ndivyo inaanza kukushusha chini. Kumbe tafakari kile ambacho Mungu amekusudia. Hiyo itakusaidia sana sana sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine tulizipata kabla hatujaokoka, kabla kila watu wana historia zao. Sasa zile experience zako kabla hujaokoka ndio zitakutesa baada ya kuokoka. Kwa hiyo ni vizuri sana, kila tuko tofauti tofauti katika kuangusha ngome. Inatokana na background yako. Yale maisha yako ya nyuma yalikuwaje? Sasa hayo ndio yatakutesa wakati huu wa kuokoka. Lakini si kwamba hakuna msaada, iko neema ya kukuwezesha. Ni wewe tu kutambua kwamba hili na hili. Utakuta wengine wala hayawasumbui mambo kama, lakini wewe ndio linakutesa kweli. Nasema Mungu kiniepushia hili tu. Kama mimi shuleni nilikuwa natamani tu kwamba hii kitu, yani ili ule chakula mpaka useme nimebeba maji. Wenzangu kusema uongo ilikuwa kawaida tu. Sasa nikasema Mungu, yani nisaidie tu nitoke huko shuleni. Nitakuwa mtakatifu sana. Hilo lilinitesa sana. Lakini kashangani nakutana nalo tena hata nilipokuwa kazini. Na hapo nakuta watu wanasema uongo tu kirahisi. Hii tumeichukua, hii tumefanya. Sasa tena nako kumbe ili jaribu lipo. Nilifikiri ni shuleni tu. Kwa hiyo kumbe kinachotakiwa ni ile nia yako ibadilike.
ufike mahali, mazingira yote mimi nitakuwa namna hii. Bwana asifiwe. Basi Mungu atusaidie ya kufanywa upya. Kufanywa upya, hata ungefanyiwa deliverance, mapepo yakakimbia yakaondoka, kama nafsi yako haijafanywa upya ukarudi kwenye tabia zako zile zile, yale mapepo yatarudi, na tunaambiwa yanarudi mara saba zaidi ya. Kwa hiyo kufanywa upya ni kitu cha muhimu sana kuliko kitu chochote baada ya kuokoka. Mungu awabariki sana kwa leo. Endelea kutufuatilia Shalom Fire Online TV, na kesho tutakuwa na somo jingine zuri sana. Tunaendelea hatua kwa hatua. Nitaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watoto wako wamesikia habari za kufanywa upya nia zao. Inawezekana kuna mmoja anapita mahali kweli, kuna jambo anataka kuliacha lakini limeendelea kumtesa na limeendelea kuzuia baraka zake. Baba, ninaomba neema inayotufundisha kukataa ubaya iende katika maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea hiyo neema ili utoke kwenye hilo teso na upate baraka zako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.